na kumtakia rehma na amani za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuwaumba majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusimamisha sala ni ibada. Kufunga Ramadhani ni ibada. Kutoa zaka ni ibada. Kutoa sadaka ni ibada. Kutakiana mema baina yetu sisi ni ibada. Na hata kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri ni ibada. Na hata kuishi vizuri na jamii ni ibada. Na katika hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'amma man tagha, ama yule atakayeasi akagoma kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale tuliyoyataja na yale ambayo hatujayataja. Wa athara alhayata ad-dunya, na akathaminisha hanasa za dunia, na akaendelea kuishi hivyo, na ikawa bahati mbaya kwake yeye akafa katika hali ya kuwa ni mtu aliyethaminisha hanasa za kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya mtu huyo, fa innal jahima hiya al-ma'wa. Bila shaka kabisa mtu wa sampuli hiyo mafikio yake ni jahannam. Kwa nini mtu huyu anafikia katika moto wa jahannam? Kwa nini mtu huyu anakosa radhi, anakosa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na matokeo yake anafikishiwa jahannam? Ni kwa sababu aliishi katika mgongo wa ardhi kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliishi katika mgongo wa ardhi kinyume na mafundisho alotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio sababu anafikishiwa katika moto wa jahannam. Allahumma la taj'alna minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule atakayeogopa kusimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaizuia nafsi yake kufanya matendo yaliyokuwa mabaya na akaendelea kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Bila shaka kabisa mtu huyu mafikio yake ni peponi. Kwa nini mtu huyu mafikio yake yanakuwa ni peponi? Ni kwa sababu aliishi katika mgongo wa ardhi kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaishi katika mgongo wa ardhi kwa kufuata mafundisho alotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana mtu huyu anapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mtu huyu anamiminiwa huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakingwa na jahannam na anaingizwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum ya Rabbil alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimalize kwa kusema, nitumie nafasi hii adhimu
kuihusia nafsi yangu mimi mwenyewe na kuwahusieni ndugu zangu, tuishine katika dunia hii kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuwahusie watu wa familia zetu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuendelee kuzihusia jamii zetu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha siratu mustaqim, na hii ndio njia iliyokuwa ya sawa sawa. Tumwombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wa cha Mungu, tusemeni amen. Mimi nimalize kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.